watu waende nyumbani. Watia moja. Hati ya zaki nyama hivi. Nyama hivi mapie. Adoito. Adoito. Okira na ndoto wake. Adoito.
Oh!
ndio wakati umefika sasa ndio hiyo baba kisa neno la uongo kabisa hapo kwa mwana ni serikali na mdole feri gazeta la shagua na dua kebu Yeah!
Thank you.
Ainoka na kete kwa heru wa nani ni kuri.
andu macenjeni umwe wiraye yatuthaithie naki o mundu uria wothe ugwikirwo hau ri henanie gutuithukiria ithui nithiguo ithui tutinavotaga gucenjania mawira nithiguo rigana ni witu na nitumwendete nituri nake anatuhitiria hau mbere na akiuga ni sori ona acio angi mekuo iguru nao manatuhitiria ona utuhenia manatuhenia nitukiugite mainuke nithiguo nituruthirwo wira ni thirikari tutari na ubaguzi nituruthirwo wira ni andu othe no reke tutige kuorotherwo mundu umwe atuike ati niwe urathii ati tondu ni kwagaire muhingi mweru thiini wa thirikari nithiguo ugwikitoonekana riu itutiena bata riu kura citu itiena bata na nikwenda kumaririkania ati 47% ya kura iria ciathurire thirikari ya Kenya Kwanza ciaumire guku gwitu rĩu tũtiena itiena bata ĩ tondũ nĩkwagĩire na mũhiki ũngĩ na nĩ egũka na ciake nĩmagwĩtĩkĩra ũguo nĩmagwĩtĩkĩra ũguo nona niĩ ta njĩragia atĩrĩrĩ nĩmwĩkunya haha nĩmwĩkunya haha nĩmwĩtĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ gũtwarĩra ũguo nĩmwĩtĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ gũtwarĩra ũguo nĩmwĩtĩkagĩrĩria haha kĩhoto nĩgetha tũgathura atongoria arĩa tũramenya nimesikia kuna forms zinajazwa na nikasikia hizi maforms zingine zinaonekana kama ni photocopy, zinakaa kama ni fake, sindio? Na tunauliza hizi form hii photocopy hii ikijazwa, tutajuaje kuwa hakuna zingine zimejazwa na zimewekwa huko kabla? Kwa nini hii isiibiwe? Tunataka kama ni kujaza, tunajaza form, tushahakikishiwe kuwa zile form tutajaza na ziende kwa bunge zikiwa original. Kwani bunge imefurifika haiwezi kutuletea original? Nigasia tunaletea tupatue ile form ijaze tuseme vile ni kweli anaiza tutake hivyo ingine tunaendewa ya mchezo mchezo. Kama ni mambo ya sheria, tunajua mambo ya sheria tupetekeza. Ya pili, hiyo fomu ikijazwa tuhakikishie kuwa hiyo fomu itaenda bunge ikiwa vile tumesaini, na kuna zingine zimeongezewa hapo. Wote wako Kiambu, wako ni kwa headquarter ya Kiambu County. Mara tu kiwa uko mbele, ni kwa mzimamo wa Kiambu County. Niliona tu ana tu ya tarehe. Niliona na tarehe kani ya nao cha ina kwa mwisho. Kwa mwisho ndio kitu kingi cha ina nao. Kwa hiyo ni ndio ina tu cha ina nao. Majority leader wa kwa assembly
Tuna majo. Mshaka mshaka, leo magari tabiba. Mkaribisha itafadhali. Yamsi yeye kwa ya juu jana leo magari tabiba. Yote magari tabiba ofia bul. Magari tabiba amasha leo magari tabiba kwa magari tabiba. Na kwa kama watu wa Kiambu. Mimi nitasema kabisa kinyume na mashimo ya juu chono. Sisi hatutaki kujaza makaratasi. Sisi tunataka kutangaza kwamba sauti yetu ni moja. Tuko na kura 1,200,000 Kiambu. Na kura zetu zote milioni 1,200,000 tumetangaza siku ya leo ya kwamba sisi tunasimama na wachagua. Tulikeni. Tunataka nini mpeleke? Na kwamba declaration yetu kama watu wa Kiambu ni kwamba 1,200,000 votes ziko nyumba ya Gachagua. Masua,
muru nĩguo kũratigwo nĩaguka wa hau ũrĩa muru wĩtagwo kĩrago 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 tũgĩhaga no tũrihe ngaga itũ mambirie kũhũra ngavana witũ nĩguo kana tiguo inyuĩ andũ a Kiambu mũkĩrũgama na ngavana nĩguo kana tiguo na ithuĩ tũraiga ũũ acio ambunge aitũ arĩa maraiga gacagua athiĩ nĩ andũ awa wamesema hawataki Rigathi Gachagua atolewe.
Yeah!
Mheshimiwa kutoka Deya kule Lemuru anaitwa Mheshimiwa Mboka, apigiwe makofi. Mheshimiwa kutoka kanisa ya APCA ambaye alichaguliwa kwa kuimbia Mwenyezi Mungu kutoka kule Lemuru. Apigiwe makofi. Mheshimiwa kutoka Roiro MCA anaitwa Waiganjo, apigiwe makofi. Kijana shupavu ambaye ameshinda kwa TikTok anaitwa Kanyuki wake Roga. Mheshimiwa Ruth kutoka Rebega. Mheshimiwa TN kutoka kwa Michael. Sasa naomba. Judy Choma. Alikuwa amechaguliwa. Judy Choma. Yeah. Tuesday. See what the